Malisa. Wanatafuta ni dakika 45 kipindi cha kwanza mchezo mkono. Ya maamuzi. Ramadan Kayoko. Ambaye ameamua kwamba ni madhambi wameyafanya. Ni madhambi wameyafanya Singida Big Stars. Ahmed Mahmoud. Sama control nzuri kabisa mpira umeganda kama smaku mguuni. Huyo ndo waziri wa maji Joyce ndo malisa na gawa raha wananchi wanafurahi. Hata. Jaribu kucheza ule mpira watu wamelala Yombo. Jesse Lomalisa. Yuko pale chini Mutambala. Tambalizwa mali moja kwa moja kwa Lomalisa. Jesse anamsogea Joyce Lomalisa. Anatoka nje Fista. Batman Fisto Kalala Mayele. Hamza tena Mbarak. Ameinasa Emery Nimumo na nani ya penalty amecheza boli. Mtambala Joyce Lomalisa amemweka stop engine naitwa. Don't go, don't move. Alikwenda Kalala Yombo Kalala ufunguni akachukua boli. Daniel Pet Dr. Wampira Aucho aggregate 2-0 Joyce Lomalisa anaweka cross kumtafuta Mzize. Mzize. Toka ipitisha mali na kataa Bakari Mwamnyeto. Joyce Lomalisa Mtambala. Hey. Wananchi wenyewe wanapiga kelele juu za kupongeza mpaka. Weka pasi nyuma. Dr. Khalid Aucho. Joseph Gede. Katika nafasi Gede. Joseph Gede Simba alikuwa wapi? Simba mbona kama waogopi? Kuna boli bado angalia wapi apitishe mpira Kidenis. Kabadisha kwa Shomari Kapombe. Kapombe Shomari. Adhibiti tena boli ile. Kukutana na upinzani wa hali juu kutoka kwa Ibrahim Abdullah Ibrobaka. Na Joyce Lomalisa amekwenda kusaidia. Kip Dennis Prosper kama mgeni rasmi kenda pale naye kusaidia. Ziki. Mwogope mta naye kunja. Bukta kama hivo. Lomalisa weka cross. And no! What a goal! Fantastico! Uyu ni mfalme! Simkure. Joyce Lomalisa, Farid Musa sasa anatenga tena kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Anaingia Joyce Lomalisa eka cross. Anaicheza na kuitoa nje mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Na sio tu kwamba anadaka. Anadaka na kuwauliza walinzi wake. Space on the wing. How's he feeling? He's clipped in a decent cross. And is this a chance? It's a good effort. Oh, it's just... Dakika 47. Joyce Lomalisa matches your foul, referee. Kingston and Tony really inviting ball into the middle. Backside, Diana Viungo, Faisal, Dakali Jaucho. Joyce Lomalisa, kama kawaida. Anampunguza na mtafuta Mayele Fisto! Mayele! Ni mfalme wa Jangwani Fisto Kalala Mayele. Bingwa mwenye sanaa kubwa ya kufamba alilala. Joyce Lomalisa weka cross ndani kwa Kefto Fred. Nafasi! Oh, yes! Anaidaka Aaron Ali Kalambo. Lakini ni baada ya kwamba tayari imeweka pasi moja hivi. Inamkuta Joyce Lomalisa. Ameshachukua mali pale amecheza foul. Joyce Lomalisa mwanzo sema ni free kick. Pasi na shaka Miguel. Farid cheza sasa. Lomalisa mpira mrefu sasa kumtafuta King wa Bekea Mayele. Nje. Ari utakuwa Fisto Kalala Mayele. Jaribu kurejesha Ahmad maji mengi sasa. Emery ni muona. Emery. Aishaenda kucheza goalkeeper mpira umetambala.
Endelea kusogea na mpira. Joyce kaupitisha mpira katika nafasi. Fiston Mayele. Kibendera kipo juu. To Kalala Mayele. Hesabu ilikuwa nzuri ya Joyce Lomalisa. Yupo pasi ya kisigino na imefika. Joyce Lomalisa Mutambala. Bado Joyce Lomalisa. Stefan Aziziki. Wakati ambao anagangwa Aaron Kalambo. Hizi ndo raha ambazo zinawafanya wananchi waone wamefanya. Usa anaweka pilau tamu sasa. Minyama minyama ni mingi. Joyce Lomalisa. Joyce weka vipas. Faridi Musa anamtafuta sasa. Joyce Lomalisa Mtambala anampunguza, weka cross na Stefan Aziziki. Wanaondosha Zalan FC. Bado Faisal Nasruddin Nabi anashangaa. Wamesimama vizuri hapa Zalan, wamekaa. Apollo Otieno Onyango. Mebne Mubo na kwenye tabu, mateso na maangaiko. Joyce Lomalisa weka cross na mkuta. Stella ikisha penyeza pasi shai na mkuta. Joyce Lomalisa katika nafasi. Stefano yuko wapi? Anaiweka ndani katika shua boy. Oh my God. Mita Pamia Salma Kupaka. Shua boy. Lomalisa Mtambali piga V pass. Akaenda kucheza ule mpira Gift Fred. Jaribu kucheza Joseph Gwede. Na Kano BMS Gwede. Gwede! Wananchi wanatakata na pigwa ndefu sasa, mtafuta Stefan Aziziki again. Stefan Aziziki offside. Amekosaje pale Stefan Aziziki? What a control. Super control. Amepiga out akitafuta upande wa pili wa goalkeeper. Maye Joyce anamimina mafriko ndani huko na jezi. It's nicely done by the away side. Tampala. The ball forward. Yao kwanza ni kwa bora. Haya, Lomalisa Mutambala anajaza ndani katika nafasi, mpira unapita ule. Penalty! Saido Chama Kletas. Anawekea Saido katika nafasi. Watu wanapa Saido. Kip Dennis! Katika nafasi nzuri Kip Dennis. Chama kwanza alianza kumpitishia Saido ni wazonkiza. Akataka kutengeza mazingira, mpira wa pili rebound. Fabrice anamwekea Saido katikati ya wawili, mamza sema ni free kick. Hakika aliyefanya tukio ni Dickson Job. Aliyefanyiwa ni Saido ni wazonkiza. Lakini mamuzi anaamua.